kufika shule. And we have many places in this country ambazo tumeziona hata bila kutaja majina, sehemu ambazo wanafunzi wanafutiwa na shule ama wanatamani kuenda shule kwa sababu tu wanajua kwamba pale shuleni watapata nini? Watapata lishe. So kuna wanafunzi, kuna wazazi wengi ambao hawana kitu ya kuwapa watoto wao. So wakati government inasema kwamba they want to take away mambo kama feeding program ya shule, mimi naamini kuna vitu zingine mingi ambazo hazina maana sana that we can stop meanwhile kuliko kutoa ile lishe kwa watoto, kwa sababu tunasema kwamba hao watoto ndio viongozi wa kesho. Na tuziangalia Nairobi tu jinsi nimesema. Mtu mwingine akiangalia anaona kwamba wao hao watoto wanaweza kukula nyumbani, hii program si muhimu sana. Lakini wakili mimi nasema kwamba there are many places tuna malnutrition na vitu kadhaa ambapo wanafunzi wanajua kwamba ile lishe tu ndio watapata, na ndio sababu ambayo inafanya hata wanaenda shuleni. Nilikuwa naona clip nyingine kwamba wazazi wengi hata wanataka jioni isifike watoto warudi kwa nyumba. Vijana wengi ambao wale sana sana wale nomads na sehemu kama zile ni kwamba wanaacha hata kulisha mifugo, wanaenda shule kwa sababu they are being attracted by that feeding program. Kuna baadhi ya jamii zinaenda hata shuleni kabisa, hata baadhi ya jamii. Hata kuna watoto ambao wanabakisha kidogo wanapelekea wazazi nyumbani. You know, when you talk about a nation, Mheshimiwa Rais ameanza kwanza kupeana bei ya mbolea ishuke chini, kumaanisha kwamba agenda moja hapo ambazo ni zake amepea kipaumbele ni mambo ya nini? Kilimo. Ya kilimo, kwamba we want a healthy nation where people can get food. It cannot be kwamba pado at the same time we want to take away feeding program from the school. Then tunalima nini? Ile mbolea tunapewa tunalima tufanyie nini? We are not doing cultivation for export. Tunalima ndio watoto wetu hata tunafaa kuambiwa kwamba kila walichokuwa nakula shuleni kama inawezekana hata sapa wapate shuleni. That is what we should be talking about, because it's a motivating factor kwa watu kadhaa kwenda kusoma kule Madhare ambako unakotoka wewe, Shadrack. Unadhani hii lishe shuleni ilikuwa na umuhimu gani hasa kwa wanafunzi kwenda shuleni kila siku, na iwapo ingeondolewa? Manake wanataka irudishwe, lakini serikali imekuwa ikisema kwamba haijaondolewa, lakini kuna hali ambayo haieleweki hapo katikati. Kwa hivyo wao wanataka kuwe na msimamo mmoja. Kwa hivyo unadhani imekuwa na muhimu gani lishe shuleni? Naam, ukizingatia katiba, haswa kipengele cha 53 cha katiba, kinapendekeza haki za watoto. Na inapendekeza ya kwamba katika mambo yote ambayo yanahusu watoto, uamuzi ambao utaufanya lazima uwe uamuzi ambao unaenda kumkinga yule mtoto. Yani kwa kimombo wanasema the best interest of the child should be the paramount consideration kwa mambo yote ambayo yanahusu watoto. Kwa hivyo tunapozungumzia mambo ya watoto, haswa mambo ya lishe bora, kuiondoa ama kuibakisha, lazima ujiulize ni nini ambacho kitamfaidi mtoto zaidi, ni kuiondoa ama ni kuiweka. Kwa hivyo mimi hapo kale wakati nilikuwa nasomea hapa Isili, shule ambayo inaitwa Kariri Memorial Primary School, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafaidikia sana ile chakula ama ile githeri tulikuwa napokea pale shuleni. Na ni kwa sababu ile hali ya umaskini, ile hali ya umaskini ambayo unaiona katika vitongoji duni, hiyo pengine ni Madhare, hiyo pengine ni huko Geto, pengine huko Ngata Rongai, hiyo pengine ni Madhare ya pengine ya Ngong, hiyo pengine ni Kibera, hiyo pengine Dandora, ile hali ya umaskini ambayo iko pale inamlazimisha pengine serikali, inalazimisha serikali kumfikiria sana mtoto, kwa sababu hao watoto ndio watakaorithi hii jamhuri ya Kenya siku zijazo. Kwa hivyo swala la watoto linapoletwa pale katika meza ni mambo ambayo lazima tuyazingatie kwa kina sana, kwa sababu hii ni mambo yanayohusu hatma ya mwisho ya pengine ya jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni muhimu sana, nakubaliana na mwenzangu hapa ya kwamba kuna visehemu vingi sana katika jamhuri ya Kenya ambapo watu kupata chakula si rahisi. Kuna sehemu nyingi sana katika jamhuri yetu ya Kenya ambapo kupata chakula si rahisi. Unajua watu wamefika Nairobi kidogo wanapata mlo mara tatu kwa siku, wanafikiria kidogo ni kawaida. Ndiyo. Si kawaida. Kwa hivyo kuna watu ambao kidogo wanabugia tu maji ya kunywa, wanalala, wanaongojea siku ambayo siku pengine ijayo wajaribu kuona pengine hali halisi ya mambo itakuwa namna gani. Naam, ni muhusishe na Naila. Naila, lishe shuleni ni moja ya vipengele muhimu ambavyo vilianzishwa ili kuhakikisha watoto wanazidi kwenda shuleni. Unadhani kipengele hiki ambacho wazazi ama Gen Z kimekuwa kikishinikiza kwamba kiweze kuhakikishwa kitasalia,
kule katika kaunti ya Mombasa kitakuwa na umuhimu gani? Vile vile ukitueleza hali imekuwa vipi katika kaunti ya Mombasa leo hii hususan kuhusiana na maandamano. Shukrani sana Suleiman kwa kuweza kunipa fursa hii ya kuweza kuelezea hali halisi iliyotokea katika jiji la Mombasa hasa katika CBD. Tumeweza kushuhudia vurugu fulani vilivyoweza kuanza na magari ya watu binafsi kuweza kuchomwa na hata ya serikali. Tumeweza kuona kwamba kulikuwa na tetesi baina ya watu tofauti tofauti katika maandamano, ambapo wale waliokuwa katika maandamano wengi wao au nusu yao walikuwa ni tunasema ni magoons, ambapo wanapora watu vibeti, wanajaribu kumchukulia mtu kitu chake na nguvu. Na hapo tuliwe watu waliweza kugundua kwamba hilo kundi ama kundi la waandamanaji imeweza kuvurugwa kwa watu kuweza kuchukua advantage katika situation iliyoko saizi nchini. Swala zima la shule tumeweza kuona kwamba tumesikitika sana kwanza kwa katika sekta ya kiserikali ama sekta ya jamii shule kuweza kuwa katika hali iliyokuwa yani hali sio nzuri, kwamba watoto wenyewe wanaangalia vitu vinavyoendelea katika TV, mambo yanayoambiwa na kwa mashule. Mpaka jana msichana wangu alikuja akaniambia, mama, tumeondoa shuleni tusiweze kuingia katika maandamano, watoto mtoto wa miaka 12 ameweza kupigwa risasi 8. Yani teknolojia pia watoto wameweza kufahamu ni nini kinachoendelea. Lakini swali ni masomo yao, kumbuka tumeweza kuyafungua tujuzi tu baada ya wiki mbili ya rais kuweza kuzuia watoto wasiende kwenda, mara sasa hivi ni hizi maandamano. Kiuhali halisia masomo ya nchi yataweza kushuka kwa upande wangu mimi. Naam. Kwa sababu ya muda nimalizane naye ndo nirudi hapa studioni. Unadhani maandamano haya tunaposonga mbele vipi yawe ya amani? Vipi yawe ni ya kumlinda Mkenya na yawe yanaendeleza kile kilichokuwa ni wito wa toka awali, sio huu uliobadilika? Tunaweza kufahamu kwamba kwa kipindi wiki mbili iliyoweza kupita au tatu tu watu wamejitosa barabarani, vijana Gen Z na millennials tumekuwa katika mstari wa mbele, wanaharakati wamekuwa kijaribu kusaidia, mawakili wamekuwa katika mstari wa mbele kuweza kutekeleza ama kuweza kuiambia serikali kwamba katiba yetu imeweza kutoa kikishia kwamba kila mmoja wa Kenya anaweza kutoka na kuandamana kwa kutokamana na jinsi anavyofikiria kwamba nchi yake haitekelezei haki yake vilivyo. Hii wiki zote tumezionea, tumejishuhudia, hakukuweza kuwa na taswira mbaya ama taswira ya kuvunjiwa ama taswira ya watu kuibiwa. Hii imekuja tu punde tu wanasiasa kuweza kuvuruga haki za mwananchi, kuweza kuvuruga kwamba mimi nikitoka leo nitakuwa na uoga, yani wanaitia uoga jamii kwamba hawawezi kutoka nje kuweza kutekeleza haki yao ya kikatiba ya article 37. Hii ni jambo la kuweza kusikitishwa, na ikiwa bado serikali inaendeleza swala kama hili, sisi kama wanaharakati tunaweza kutabiri kwamba kutaendelea kuwa na maafa mbeleni, kutaweza kuchemka vuguvugu, litaweza kuzidi kuwaka. Tumeona moto umeanza kuwaka, ulififiwa, ulishiliwa nini, tukidhani kwamba itafika wakati pengine wananchi watasikizana na rais wao kuweza kujua kwamba ni jinsi gani wataweza kukabiliana na jambo kama hili. Lakini sasa tuuliza ili vuguvugu litazimwa na mabidi. Asante sana Laila. Asante sana Laila kwa kauli hiyo. Ni kichukua kauli zenu za mwisho tukimaliza kipindi hiki. Shadrack, kwa dakika moja. Tunaposonga mbele, vipi maandamano haya yawe ya amani? Ama maandamano haya yalipofika sasa watu wamgoje kumsikiza rais peke yake Alhamisi atakapoingia kwenye mtandao wa X? Naam, ndugu Yeri, maandamano si haramu. Maandamano ni haki ya kikatiba ambayo tumepewa. Na pia ningependa hata mtu aninukuu nikisema ya kwamba
hii haki ya maandamano si haki ambayo umepewa kwa sababu imeandikwa kikatiba. La, hii ni haki ambayo inakuja kwa sababu wewe ni binadamu. Imeandikwa tu kwa kikatiba ili watu ama wanasiasa ambao wanakuja na ujeuri pengine waweze kukumbushwa mara kwa mara ya kwamba hii haki ni ya kikatiba. Lakini ni muhimu sana tuelewe kuna watu ambao wanajaribu kupatia ama kuipachika hii maandamano jina mbaya. Kwa hivyo ni muhimu sana serikali itusaidie. Serikali itusaidie kwa kuleta wale polisi waweze kulinda waandamanaji, waweze kulinda mali ya watu ambao pengine wanajihusisha na biashara zao. Kwa hivyo tusije tukapatia maandamano jina baya. Hapana. Tujaribu tu tuweze ku wale wahalifu. Kwa sababu nataka nimalizie nikisema hatujajipea serikali kwa sababu sisi ni watu wazuri. La. Chanzo ama tuseme chanzo cha sisi kuja na idea ya serikali ni kwa sababu sisi ni watu wahalifu, sisi ni watu wanaojipenda, sisi ni watu ambao pengine wanajifikiria tu. Na ndiposa tukachagua serikali, tukachagua polisi, tukachagua idara ya mahakama ili iweze kutukinga, tujikinge sisi wenyewe. Asante. Ndiposa usijipate wewe pengine unamkosea rafiki yako. Unapojua ya kwamba utashikwa ukimkosea ama ukibia rafiki yako, basi unajikosoa wewe, si lazima utaushikwe. Kwa dakika moja mkae, dakika moja, akauli yako ya mwisho. Niseme ndugeli ni kwamba hata tusiulizane sana maandamano yataendeleaje hapo mbeleni, nitungesema kwamba maandamano yafike kikomo. It's not anything that we are enjoying as a nation. Nilifurahi chuzi Mheshimiwa Rais alisema at a time like this Kenya needs nobody else other than William Ruto. That is what he said, kwamba Kenya inamhitaji sahihi kuliko wakati wowote. And the leaders are known during crisis. So nataka kumweleza kwamba Mheshimiwa Rais, do anything possible that you are able to do to bring these demonstrations to an end. It is not something that we are enjoying as a nation. Na vijana wetu niwaambie kwamba wakati tunaandamana, sisi wale wachache ambao wanaingia katika vikundi za GNC kutaka kuharibu mali ya watu, we know GNC are the peaceful people. There are people that are pushing an agenda. They are not the ones who wanaharibu. Yeyote ambaye anajaribu kuingilia kwa GNC, kuharibu vitu ndio awaharibie jina, wakomeshwe, ndio askari. Sasa wakuje ndani, walinda waandamanaji, wale wengine wachache wanafanya maandamano ipewe jina mbaya, waweze kuwa wanatambulika na kuondolewa. Asante sana. Huu ni Justice Mukaya ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Ezesha Plus Kenya, na vile vile pia nimekuwa naye Naila Abdallah ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa Sisters for Justice, na pia vile vile tumekuwa naye mwanasheria Shadrack Omboye. Na niwashukuru sana kwa kuja studioni kutenga wasaa kuzungumza nasi kwenye jukwaa la KTN licha ya hali tete katika jiji hili la Nairobi. Kufikia hapo sina la ziada ila kusema kwa heri. Naitwa Suleiman Yeri.